waita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Elia aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Elia ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Elia, Elia akawaambia watu nikaribie ni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu. Akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji.